tukauliza kura yenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi. Ndio nimefika hapa kuwashukuru jameni, asante sana. Ongata Rongai nimesema asante sana. Narudia, Ongata Rongai nasema asante sana. Na tulikubaliana, sindio wangwana wa Rongai? Tulikubaliana tutatengeneza serikali itakayofanya kazi kwa Wakenya wote. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo mulituuliza ya kwamba tukijenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Kajiado. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo tumejenga ile barabara mulituambia, kutoka Ngong kuja Kiserian, kwenda Isinya, kwenda Imaroro, kwenda Mashuru mpaka Isara. Kilomita 100 tumejenga, tumekamilisha. Mukatuambia munataka hii barabara yenu hapa ya kwenda mpaka kule Nazarene University tujenge na tuweke lami, inaendelea saa hizi. Mukatuambia ile barabara ya kutoka hapa Ongata Rongai kwenda Kataka, kwenda Elbulbul, tumejenga, tumeweka lami. Tukajenga ya kutoka kule Matasia mpaka imefika Cooperative College inaungana na Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Na ile pia ya kutoka pale Ngong kwenda Ewaso mpaka kule Suswa, hiyo barabara tumejenga 80%, imebaki kidogo tukamilishe. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini mimi najua bado tuko na deni yenu, na deni yenu tuko nayo ni hii barabara hii, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi tunataka hii barabara iwe dual carriageway kutoka Bomas of Kenya mpaka ifike Kiserian na irudi mpaka Ngong, irudi mpaka kule Karen. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni nini, na dawa ya deni. Hata kama rafiki yangu rais anaenda kustaafu, kwa sababu mimi ndio nilisema na yeye, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni yenu, watu wa Ongata Rongai. I am ready. Tunaelewana? Hapa Kajiado tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Masai Technical Training College. Leo tumejenga colleges zingine 3. Tumejenga hapa Kajiado North, tumejenga Kajiado West na tumejenga Kajiado East, na zote ziko tayari, wanafunzi wanasoma ndani yake. Ninyi mnanielewa? Kwa ile college moja mlikuwa nayo tumejenga another 3. Nataka pia niwaambie vile tulikubaliana na nyinyi wakati tunaunganisha barabara za tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za Kajiado. 2013 watu 30,000 ndio walikuwa na stima hapa Kajiado County, lakini leo tumefikisha watu 145,000 tumewaunganishia stima hapa Kajiado County. Na mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ongata Rongai, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Ongata Rongai, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Ndio mimi nimefika hapa kwa sababu awamu ya hiyo serikali sasa inakaribia kuisha, na tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena mwaka huu. Ongata Rongai, muko na habari? Ongata Rongai, muko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko na habari tu unaunda serikali nyingine? Ongata Rongai, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa, Ongata Rongai? Ati kuna wangwana wengine wanataka kutupanga na ukabila, ati kuna watu wanataka kutupanga na vitisho.
Ati kuna watu wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga. We are telling our competitors, good people, we will not buy fear. We will not buy blackmail. We will not entertain threats. You are not going to sell us fear. Even if you give us for free, we will not have it. Because we want to change this nation. And we are united against threats, blackmail, intimidation, and fear. Because we want to transform our nation united. Tunakubaliana watu wa Ongata Rongai. Mimi nimekuja hapa kuwauliza. Nyinyi ni watu wa kupangwa na ukabila? Nyinyi ni watu wa kupangwa na vitisho? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Ati Ongata Rongai mnasemaje? Ati Ongata Rongai mnasemaje? Ati amupangwingwi? Ongata Rongai hawapangwingwi? Ati amufanye nini? Unajua wale watu wako na kiburi sana. Na wako na madharau mingi. Wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Imagine. Ati wanatuambia. Ati wanataka kutuletea mtu. Ati kibaraka wao. Ati wanataka kutupanga. Ati watuletee mtu wa kumchagua. Nyinyi watu wa Ongata Rongai. Mutajichagulia ama mutachaguliwa? Nyinyi wenyewe mutapanga? Nyinyi wenyewe ndio kusema? Kwa kura zenu ndio kusema? Wale wanafikiria wanaweza kutupangia mtu wa kitendawili, mnawaambiaje? Tunawaambia hatupangwingwi. Na mimi nataka niwaambie, ati wanasema ati watakuja kupanga hawa vijana na handout. Mimi nawauliza, hawa vijana kweli ni wakupangwa na handout? Hawa vijana ni wakupangwa na handout? Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, please. Heshimu vijana wa Kenya. Heshimu vijana wa taifa letu la Kenya. Hawa watu sio wakupangwa na handout. Hawa vijana ni wakujipanga na ajira na kazi na biashara. Hawa vijana wanataka kujisimamia. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nasimama hapa na nataka mnisikize kwa makini. Nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya hawa. Nyinyi mnanielewa? Hawa vijana sio wakupangwa na handout, my friend. Mnanielewa? Ndio mimi ninasema, wacha nirudie. Mwaka huu, vile mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing. Vile tulikuwa tumepanga, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnanielewa? Ya pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia na kupanga ili biashara yako kesho iwe biashara kubwa. Mnanielewa? Ndio mimi nawaambia, mimi naelewa 80% ya wafanyibiashara wote ni hawa wanafanya micro, small and medium enterprise. Hawa wafanya biashara wa chini. Hawawezi kukopa pesa kwa benki, hawajulikani. Hawana title deed, hawana logbook. Na ndio sababu wengi wao wanakopa pesa kwa Mashylock. Ndio kwa sababu wengi wao wanakopa pesa kwa Fuliza. Na ndio Fuliza imehangaisha watu wengi, wameingia ndani ya CRB. Watu milioni 14 saa hizi wako ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Kenya hii itasonga mbele kama watu milioni 12 hawawezi kufanya biashara? Ati kwa madeni wamewekwa kwa CRB? Ndio mimi nasema mwaka huu tunaweka bilioni 50
kwa biashara ya hawa watu wa chini, hawa watu wadogo wadogo hawa. Hawa mama mboga boda boda na hawa wa chini. Nyenye mnanielewa? Mimi nimekuja Kajiado mara nyingi. Nimekuwa hapo Kiserian. Watu wa soko wakaniuliza ya kwamba wanataka niwasaidie nikawapatia shilingi milioni moja. Nikaenda pale Ngong. Watu wa boda boda wakaniuliza nikawapatia milioni mbili. Sasa nilikuwa nasikia bwana kitendawili juzi analalamika. Ati huyu Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia boda boda. Ati huyu Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia mama mboga. Mimi nataka muambie bwana kitendawili, wewe relax. Milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni hamsini kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Acha maneno. Tunaweka bilioni, wacha nirudie bwana kitendawili asikie. Nyinyi mnanisikia? Si alikuwa analalamika juzi? Ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi milioni mbili sijui amepatia boda boda. Sijui anatoa wapi milioni mbili ameenda kupatia mama mboga. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika na 2 million. Wacha kulalamika sijui na 1 million. This year tunaweka bilioni hamsini pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Tuondoe ubaguzi, tuondoe madharau, tuondoe kiburi, tujenge Kenya ya usawa. Nyinyi mnanielewa? Na mimi naelewa faida ya kumwekea mtu mdogo pesa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nauza kuku. So I understand what I am saying. Wengine wenu mumesaliwa na silver spoon. Sisi wengine tumetoka kwa kichaka. Nyinyi mnanielewa my friends? Tunaelewana watu wa Ngata Rongai? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, nitaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tusaidie wakulima wapate mapato zaidi, watuzalishie chakula, chakula ifike kwa soko kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Na jambo la nne, I am giving you reasons why you need to go and vote. Nyenye mnanielewa? Jambo la nne, na kuambia wewe mtu ya Ongata Rongai, kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa na Kenya mzima utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Ili kila mmoja wetu aweze kwenda hospitalini akatibiwa, akapatiwa madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na nimesema hivi, hiyo bima ya NHIF kila mmoja wetu atalipa kulingana na mapato yake. Na wale hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali, so that everybody can have access to health. Nyenye mnanielewa? Watu wa Ongata Rongai tunaelewana? Si nimekuja hapa mchana? Si mnaniona vizuri? I mean everything I have said. Nyenye mnanielewa? Na mimi nataka mjue, si mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. Na mimi I'm not a fool. Ama namna gani? So I know what I am saying. And I am telling you good people, this is the year we must vote out tribalism. Hii ndio mwaka ya kuondoa, ya kupiga kura, ya kuondoa madharau na kiburi. Ndio tujenge Kenya ya usawa, ambaye kila mtu anaheshimika, ambaye jasho ya kila mtu inampatia riziki. Tunaelewana? Ndio nimekuja hapa kwa unyenyekevu watu wa Orongai kuuliza ushirika wenu. Tutatembea pamoja. Situunde hii serikali ya mahasla mwaka huu jameni. Situunde hii serikali ya mahasla jameni mwaka huu. Ama mnasemaje watu wa Orongai? Ama mko na mpango ingine? Eh? Tuunde hii ya mahasla mwaka huu. Mko tayari? Tutaunda pamoja.
Niko, nataka munisaidie kujibu maswali tatu. Ni mingi? Tatu peke yake. Mimi nataka niulize swali la kwanza. Nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba, sijui tuongeze mamlaka ya rais, sijui tuongeze vyeo ya viongozi. Hiyo mumekataa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ndio tupange biashara yenu. Tuwaondoe kwa fuliza na CRB. Na tupange kilimo kwanza. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Swali ya pili. Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na ile model inaitwa trickle down. Hiyo trickle down model, hata rais wa Marekani Joe Biden amesema the trickle down economic model has failed. It has created few rich people and millions of poor people. Na amesema we need to change the system. Vile mimi nimesema we need to change the system. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ongata Rongai, mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache, ati hawa watu wachache wakuwe na huruma wakuje wasaidie wale wengine, ama mnasema tubadilishe hii model tuanze na huko chini tuendelee na ya juu ambaye hatujui itafika lini? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huko chini safari hii. Mnasema tubadilishe, tuanze na huko chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini. Ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Ndio tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Mnasema bottom up, mnasema bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up nione hapa, watu wa bottom up, bottom up, bottom. Muko chonjo sana nyinyi watu wa Rongai. Inaonekana hakuna mtihani mtaanguka. Niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Swali moja ya mwisho.